mora ba ke la ba da zwa mbe mora ni wa zaili na nusu we da wa mana sena sia ngombo ni ambe sena si onde bala mwa mukila ndi zimu wa mukata sena sia masaku makuwe ni kitu na mono mono andola menga liko sia pipeline ni andola menga liko sia love ya ndo ma Mombasa ando mata ita taveta ni siki la bandu bohonde ngumba TV ni kwati tenesa ndabia kana ngaliko la we mitambo yuki tenesa ndo ne uya mbaka ando mbaka ndi sianza no me kwati buso ya kwilo la ngumba TV ni ke ndo lilikana kana bada twendini wa mtandao wa Facebook la ni ngumba TV alikabu no twedi la twedi live baunde ni wa Ngumba TV page no yumwe na kuya page no yumwe si ya Ngumba TV page la ina nini ina logo tezi wene buke yone kwa kuya Ngumba TV kwa alikabu no twedi la twedi live na hindi utu motumani wa kubutu tabia utu ilole weva wengi liko siya masako makuweni kanani kitui siyana siyo ndeba la mwamu kila mutabia hindi wewe ilole weva na hindi tututabia chamuno. Kanani wende na kwati ya ilungu si tuli kana kana mune nani wawana tutu na ina conversation ina inene conversation ina kona siya maondo ma ziana na ukubuni siya na mbesa si nini na hindi conversation tuwa vikiana unena atu wanena wawane nga mawoni maku weta mundu unu wawikuwa na weta musei wanda vya hii nuwana kana nikitumi kisiyo kune nga kana kubuni siya mwana mbesa emu nini tuwa vikiana unena nini lika na kana wadha tatu mbetuku. Tuna mondo James Mwindi bana ende yabikiana watu tabia hii maondo mako ni tip ya pressure. Na ni maondo wala me drag ya conversation ya kwamba yani wa mwende na tuenda unene ya maondo manini. Maondo mako ni die friendship. Watakana we bume sini. Unyanya wako we with Willy ata. Anyanya maku ni mo au ni maondo ngwenda kumanya munyanya ni wa mwende. Mwika ata ila na munyanya bume sini mwitha mwika ata muno. Hii ni maondo wala ngwenda unda bimu yani wa mwende lika na kana na kuya. Ni siana si Ngumba we na kwa ango tina hindi ni kila wa dhanda tukwambia mwendo ni wa saa ile mbaka mwendo ni wa saa inya lika na kanama watumani maku wintumia kwesila namba ni suila ni 0746235337 ni wana ambela tutumia haba na hindi alame hindi wana mtandao wa Facebook asuna andu maa free mod lika bubu undumia message ya kukana watumani waku undabia hii kwa chambe wilwele wiva na hindi edha kana keba kubi. Nundu kila wadhanda tu tuenda tukambone na nakana uke ya nituwe kila mudi ya sene siya Ngumba utu kama na hii. Tuindini wa sene siya Ngumba uku bado tuitha hatu yoza simu ya kuwe tamuzie hii tukanina na mwana. Aka tutabia hii. We na kinengo takiva na hindi ya thani kuina tunaisi kitu nisindu siya mchongwa nobe zindu ziko neti ya mwondo makusoma misoa. Hii aka pigia na utuperform ya watu keua. Edha nwa kwa tebuzo yobika wa studio teka mwete wa. Hei akabiga na showcase talent yake kuya Kenya enzake hii ndio kethila netu ambia kukuza kinengo chake kuma emo nini na kuya weka ata wetu kuneo simu namba nisibuki yone 0746235337 niyo na ambia latu tumeyaba wangu niya simu yaku ninguitha ndiyo saa cha mwononga nina na mwana na hindi maoni maku kukwanya topic itu mnyanyani wa umondhila na kuya tundo nini ya maondo mako ni tia friendship na ni tuine na mwono na hii siana kuna wako na simu yako okay make sure mwana eva kubi pea ndo mnine uye mako na simu na ndwethi ya bado wasewa TV bado mekite yulu na kuye kana wako na simu yako na weke wasewa TV yulu tuike dhato ye wana kwa u wako na simu yako ka make sure wasewa TV ni wawalangani kendo kethia nitu wana na mwana na kuya weka ata na tuitha tuinene ya maondo mako neti ye friendship ya mwana mwono mwono niki nondo James Mwindi wea tuye kana ing maondo mako ne die friendship ne ukaa ukethia kuya maondo ama kwa ne tipia pressure ukethia okay, alama abeshte kana anyanya we kwethila mo cha muno meenda kwikata meenda kwika undu meenda kuvundisa kwika undu mo meka andu ethia ni positive kana negative in a way kuni twenda tumane tunene na siana tumane hii wewe unana wa mwana waku wewe with a wili ata anyanya make mona unaendi mateza na siya kuika ata pia la nyanya mwa kutethe siya kuika assignment pia la nyanya mwa kutethe siya kuikutaki uo pia la nyanya mwa kutethe ya sila watu mwani mamiba ayo kathie sindu siya mwemba isi nita tu nina siya mwenyani wa umuthi nino na simu siya kusia sinde na kuka lakini lika na kana kuya kana number nisubu kiyone 0746235337 alame hindi ni mwantanda wa Facebook. Nina nisi wakitina matumani umenu undu muende na matuma kwa unda kwa walika wae. Chambe uka ambo follow page la ni Ngumba TV na hindi chakeli. Tutuma matumani waku wambo like post isu ya Ngumba ya sana siya Ngumba u na hindi chamu no. Tutuma comment kana matumani waku huu kwa tutabia watulelo ya wiva ukamba masako makwene kitui. Na hizi ya nasi ya wande wala wande siya mkila. Do make sure nisi ya kalava kuwe na ATV na ezi mwe ya mamine kenda tuwe itu anena nasio. Nisi anasea Ngumba wina kwa angoti. Katika watu wadhi umetu isi okidia.
Nina ndisio kedia na topic tu ya mnyanyani wa umonde. Na siangu mbone kivini kila kikugia, kila wadhanda tu. Kwambia mwendo ni wasa ili mpaka mwendo ni wasa inyawina kwa ango tinende na kwa kana conversation ya umundi mwendo latu tatu inene ya mwendo ni wa umundi ni mwendo mwako neti siana na ma friendship pala medha ana seo mebu mesini wata muse niwezi kana kaa kukoka tembea na au ila webu muse niwezi kana kaa ku kala latu meta ama beshte nithi ni walo kengi ya kumetani niwezi kwa katinda na siana au na katethe ya wata na asu katinda na mo ni conversation yetu na yomjani wa umonde na kwa namba ni simu kioni 0746235337 no tumani wako naende lilikana kana wako na simu nienda kana ke bakubine kana tupikione na nako likana kana bado asiani kutani dia kusome na ende cha mono tiuta tiuta tuenda kuuta mondo simu kwa native friendship tiu some dia ni tuenda tuma ne wei weta mondo une wako together wili hata atuenda kuona cha une wako na kinengo cha kila wewe nacho ni kitu mitunenga aibu so weta kana wewe umusini ugethila nitwa onenga ivuso edha wina kawadhi wina kamusola kana wina maondo mako neti talent anything nitwa onenga ivuso mpaka yako kawadhi ni wa studio na kuonya Kenya wei weta mundu wina kinengo takiva na ili kana kana ni bado not with ana na tuwadhi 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 tuwa umake seven ni bado tuwadhi tuwa kuotani dia weta musia isia na weta kana webu mesini mundu irafa wea nambie tuwadhi tumweka anesa mundu wandhi ni wasiana siya ngumbau kwa hini choke tumi witha locks kila wadhan that hey, niona mwondo kureta simu huwe kata aketu iwe Airseata. Hello Ngumbao TV. Ngumbao TV, hello. Hey, tunene tenao? Tene tena Alex, kuwa wa kasarani. Kasarani, uwa mitambo yogiti hata ku. Mitambo denzeo kuhu yogiti meta. Hey. Jume, jume le duka wa shika, shika wenge. Hello. Lika alea kamwe le du. Oh, lika alea. Kio na miya keli. Oh, kio na miya keli. Ya friendship. Guzi ya kidogo. Friendship unemelembele. Friendship ya kana na mzee. Ya kana na mzee. Sasa friendship ya kana na kana. Kana na kana. Na tu umeza hii ya tumegia mtambo wa garatu wa kana na mwalimu. Na kana na mwalimu. Ino no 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 tu no tu no tu ya mbibilia ya tiana mata ye alama mzee hii. Alama mwuzi ya iye ni alama mwuzi wa medhatia. Ni alama mwukiliti oku. Ni alao nde either spiritually mwuzi ya either spiritually kano biologically. Kuta asia ini tuwa ile either twin a strong relationship, strong bond ya siana. Na nengi bibilia ya siya ibi yaani ibi asia hii. Hello. Nengu kwewea? Kizini mbibilia kana na kamba maasi hai. Pide tui role model kwa siena ilo kwa inazio. Kena la haku ikwa haku wakwa kwa nyomba nye nino kita. Definitely kana kuhuki anake na kaunde ni wa akili yako. Nyo. Paya tukulune, bado kakeda hakeo nela trauma. Niko nye ndadinda kuna mama kana mama da kuna ndati. So tati ni tuwa ile tatuwe very sensitive sana sana tatuwe ya siyana kwanza siya kizazi ki hizi tuwa generation Z. Generation Z? So ndo ile tatuwe very sensitive ila tuwa ya siyana siya mwuzi yuka haka wakia na miyake lina ka paipa ando kata ya siti mwune kila kendo yika ama niyo already kila kendo kabisa so tati hivi ya siyini ngumazuri ya mwuzi mi very sensitive okana kaa kaili tu okana kaa kabisi Yo, okay, ni sawa sawa. Ni mwana unaonena na siana siangu mbao. Thank you so much, brother. Na jamu nokuta azia inaende hii siana. Inye oba inya kama ile tuna kwenda kuonena. Kwa mwete butu we tuyata. Na gero kugia simu. Ni sawa sawa. All right. Alright, ni sawa sawa. Isi ni ngalikosaka sawa. Arbia indi. Chamuno. Relationship kana unyanya ni mithemba itatu kana na kana kana na musei na wingi kana na mwalimu na kwanza akwati undo Bible yo iwetet. Hello Ngumbao TV. Kana na mwalimu tuasia kana wakuna simu ya kuweta musei ukabiki ya kuola wasia wa TV ya kune kenda okeri ya nitue uana. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Tunene tenao Elizabeth, kuna makuweni wote kwa mitambo makuweni yuketeneza
na makuwe ni wizi na yoni nene ila ngina ingaliko isi awote wewe ingaliko siwa nini wote wa andreda watu kumene location Mangaone Village Mangaone Village ok mitambo yuki tenesa ngaliko isi yangu mbao TV yuki tenesa kutituwa kese bas na yundi ukule siya conversation yitu ya mnyani wa mwende wewe na miwe chambe I'm going to go to the house. Kawadi kwa tini? Nina na salewe tenu no. Ni ngukwewa? Nina na salewe tenu no. Sistame salewe tenu no. Nina ya damo sama. Osama. Nendamo sama. Oh, ni wa mina tiwa? Na yu mayongo liasie tuwa uita wata? Masumuma. Eh? Masumuma. Masumuma. Oh, na yu wigredi chao? Gendasuri. Eh? Gendasuri. Oh, nuna mbambe ya kuthi school? Aje. Kwa niko wena miaka yana? Tanda tu. Na kwa ni mtu na ambiwe skulu niki? Nenama. Oh, li sawa sawa. Ni mubianu ndo onena na siana siangu mwana kutuni ya kawadhi? Ha? Ni mubianu ndo onena na ito? Ni sawa sawa. Hindi, alright. Ambia, hindi ni kuwe. Yenga liko siyama kuwe ni county. Ambia metambo yukite ni saa yangu mbao TV ngaliko ni isu na hindi mwana datu ni ya kawadhi ni kwa chewewe msisa ui wala wini wa bambi kani kawadhi kuwa na waka ambika ni saa muno hello ngu mbao TV tunene tenao ato mweo tu mwea ambao langa wasia wa ATV ni genda wethi ya nitwe wana Wenga likosia Oldonyo Sabuk. Oldonyo Sabuk bandu beta wa Amani. Wa Amani. Esu ni Matungulu East kana ni West yo? Matungulu North wapi? Matungulu North. North wapi? Okay, mitambo ngaliko esu yoke tenesa chambe. Mitambo ngomba huko yeye kabisa. Conversation ila tuna yobandi ni wazana sangu mbao nyani wa mundi wa wewe na amigwa. Matungulu nothi wat. Na tuilili kano kia wakitu chandu yonzabugu wecha atile kile. Kina mbose ugwa kweli? Kina asa ugwa. Ooo. Na vya kwa musiokeo ba, ya inangana metene ba. Sikiengai ya suje, kia nakila kebado sikiengai. Na liba wish happy Father's Day. Ni sawa sawa, hindi ni mubianu tuonena na Ngumbo TV? Asante, usweza museo. Na muno muno siya nasia Ngumbo. Amen. Alright, ni sawa sawa. Ambia kanasi anasio siyewe na kikio changai. Usuni ngaliko siya Oldonyo Sabuk, ambia isuni Matungulu North Ward. Kuni kuye Matungulu North Ward, ngaliko siya Oldonyo Sabuk. Ni watu ya kidoki maana, ambia kanasi anasio siyele kwewa na kikio changai. Na tuende na kuhidhudia. Especially siya nasi angaliko, usuni kanasi la siye sauka kuhi love ye. Uwezile, sine kata. Sina atatwa, negwa kuhi love ya ndwe matata. Wandi, say hello Ngumbo TV.
Wase kana wako na simu yaku wacha mzeezi au kabikia kwa la wase wa TV ni kenda ukethia. Ina kwa ango niyo wanyo ngaliko yenge ya studio hii. Nitoe wana. Wako na simu weke wase wa TV yoloo tu hivi kena kwe wana. Hello Ngumbao TV. Wana nisi nenete ya. Hello Ngumbao TV. Mm-hmm. Alright, ni sawa sawa. Na kuya namba ni subu kiyoni wata musiaisia wenda kutuwe ata kuhusu topic ila tunayomunyani wa umundi. Na kuwa kana tunene ya maunduma kwa neti siana na siana na unyanyo lasu sithi tuwe iyeka maunyanya ala medho ama iyeka. Pea mundu wa mbea kana maunyanya ni mithembea tatu lakini enda unyanya usu wakana tukana. Kukana kwa katinda na siana hao. Watu wendo manya itu tabasi ya na siya Ngumbao. Hello Ngumbao TV. Alright, sini wati la simu yake. Ndini wa message mbia ana kwa gana shide. Ni mbia hii. Okay. Kelly tukauni disabled ana kwa gana shide ya mifupa ndiyo sababu aendi shule. Okay. Ni sawa sawa suni ngaliko isu siya makuwe ni ambia Kelly tukuke na madhina ma kimwe. Kwa uni choke tumi kata na ambia kuhi skulu. Ni choke tumi ni inaka kule kwa Kelly kwa this skulu ni kekambia nini nina mam. Ani kwa kana mam ni wampiki ya na undumi ya otumaniba hundi ni wa message ambia kana. Kina amba ambia hui skulu ni kuitha kena madhina ma mamudha na hindi. Tio kendi ya obosyo. Ibambi ni wasena siya Ngumbao. Hello Ngumbao TV. Hello. Tunene tinao. Evelyn, Evelyn, ni sito hii yengi wita wata kana wita we sito hii mweta kwa nyewe sinita watibwe. Mwende. Evelyn, mwende tuwa? Mwende. Evelyn, mwende wengaliko siva? Evelyn, Evelyn, kuma masako. Evelyn, kuma masako, naku ya hii. Nune wako na simu yaku, make sure TV yaku niweke ya mute. Lili ya button yesu ye wundi ni wa remote ya kupeka ino kandike tu mute huu. Wabini ya wuli tu vikia na wanena tatuwe nena muno. Kwa uwe kia wase wa kuyulu wa TV na kwa nini nene tetu vikia kuegwa na ninga likuwe nwenge. Tisa wa sawa. Kwa uko na simu ya kuingi heba lini mwende. Kaliko isu sema masako. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Hello. Tunene tena wa. Wa yu wa Muthiani? Uwe kaliko siva we? Kaewa. Kaewa? Uwa kaewa yu yengaliko siva? Masako. Yu ba masako. Na yu yu Muthiani wa umuthi utumpani sika wa? Ni ukulia hii. Pande ni wasena siya Ngumbao ni tuwe tatu ina mondo maingi tuwe tatu yange wasi atu wadhi tumisola na hindi. Edha wina kamchongo wano kana poe muendo tunaraitia ukatuikia. Weo tumbani sishamu nyanyani wa umundi. Nina kawadhi. Wina kawadhi katu ni yetu ambuwa kewa. Ni sawa sawa na ndi wei grade chao ndi wapi kwa ndi gani ya zito chambe wayua wambia wei grade chao grade 4 sukulu ni wewa kaewa na uyo wuka wei mambeshte maku mume dhame au kana nyanya maku wala oti ndanazia momo motethi ya zia mono kuikata kuzo media kwa mbwa dalila taeli utu ambo mewe baandhi ni wasena siya Ngumbao onda vye taeli uwa nyanya maku wala ala utinda ana mumono mwende ama ehe na ongi karo mwende karo mwende kwa umama otethe asia kuzo media ila mwiba high school ni sawa sawa na uina miaka yana nina miaka ekomi ekomindu. Ya nakote wina mingi kuhinya. Ni sawa sawa hindi ni mubiano ndo wane na siyana siya Ngumbao. Sawa. Alright, ni sawa sawa hindi. Ambia nakoliko hii yesi ya kaiwa ni suni ngaliko siya masaku. Ambia anyanya makimo. Muno mamutethi ya siya kusoma. Na kwa kundi ya kenda sana. Ndi ya kenda muno kauka ukotethi ya ni siya kusoma.
Yesu ni the kind of friends you should have. Kana asu ni amwe katika anyanya la weta mundu. Kana weta kana we ba MC ni wale kwitha mu kethia ni mogotethesia. Kusoma maundu mako ni tie masomo. That's a very good one. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Hello. Tunene tena. David Mutinda. David Mutinda winga liko sima. Chaka tunene. Ai, katune nini ngaliko siwa hindi? Wakine. Aye, hindi kao ndiye wa. Eka na ambasito wa sumo inge, ndi kwa atia. Yue wa ambasia yu mwakini liwa. Kitui. Oh, kitui. Yu kakando mbeye kitui nila na kwa atia metoki. Niwe siku hitu ni masako. Alright, ni wati la simu ya hakela kino kukuna inge. Wese ambia yu katune ni mwakini. Ndi kwa atia nondo kitu ni ngaliko inge ya masako. Wae lombia hii, wenga liko siya kaya wa masaku kanoka ambia wenga liko siya wate makuweni. Okay, ya nituwa kutuenda niya imwe. Hii, nakuya namba ni suki yoni 0746235337. Yona ambia tutumia mwenyinyani mwa mwendika, yona ambia tutumia wadhi ni Wangumbao TV. Conversation, very lit. Anyanya wala matindana kana kakumonita meba na hindi. Ewe takana webu misini. Tauke kanano tutune ngae buso bandi ni Wangumbao TV. Edha wenakawadhi, wenakamusola, haka mchongwa no. No tuenda usiwa, ni tuenda kuiwa. Nani nakuwa kati live ndini wa mtandao wa Facebook. Ninguenda kuona alama likiti ndini wa mtandao wa Facebook. Ulani Ngumbao TV. Nakuwa kana walikabu ndini wa Facebook wa mandha Ngumbao TV. Nubiki otona buu tui live. Ubiki na otomani waku. Utafio tui lole weta mundu. Weba. Wakasululu garisa ni nakuona. Yase following. Peter Makau ase pamoja ndani. Niona tajiri mtapeli. Anasema tuko locked. Ke evanga likosia wiki lili. Wiki lile nwa wanda vyaninga liko siva. Josephine Mwetu. Yasa tuned na ake indi Joshua Maingi. Alikile tene mwono kwanza embea akondani kabisa. Usini ndini wa mtanda wa Facebook. Ulani Ngumbao TV. Kuhu alika ndini wa Facebook. Ngumbao TV. Uvike na watuma watumani wa kubu. Na kwanye ningwitha ndiyo sample. Kana ningwitha. Ningwitha ndiyo Lilia. Mwondo ijamu. Jamu ni keateka wakwa watineni. Na yuni naona na ake ni walika embea. Bado eo watchin. Mbia anda mpona live dhini wa mtundo wa YouTube, Twitter live dhini wa YouTube, lakini ba dhini wa Facebook. Mundo jemo, jemo ni kiateka wako na mwe, jemo ni kiateka wako wate nini. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Okay, usuni kwa tiye namba na nangwaza simu ya hake. Simu ya kuwa kuna, nigu vikia na kuwasa. Na kuwa kana namba ni 0746235337. Nine ndeye na kuende kwa ni mautuma ni alawe wende na utuma wetamu siya isya. Siana siye bume siye ni siya ni letu mini ya tunawane na nasio nine ndeye wende undu muende na umbika nesa. Bandi ni wasana siya Ngumbao. Nine wete towali chokete nesa nine wete. Hello Ngumbao TV kato namba kwewe ya siata. Hello Ngumbao TV. Hello. Tunene tunawo. Filipian Mwende. Ah, winga liko sima. Kivani. Eh? Kivani. Kivani masako, tiko? Eh. Ah, umudu tumba nisi, ya kautu tanambu nena? Musola. Kamusola, kwa mboka ako. Filipian 4:13. Mm-hmm. I can do all things through Christ who strengthens me. Filipians? 4:13. Chapter 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Kauni kazio. Kwa malika niya mazi yetu wa hindi yike na yutu wa mbeye pungu. Filipian Mwende. Mwende, mwende kana mba ukuli ya yewe grade chao? 4. Grade 4? Wa sikulu ni wewa? 7. Ati 7? Fox. 7 Fox. Isu no angaliko isu? Kitalo. Kitalo. Okay, alright, alright. Na hindi ni tihina conversation wana tuikula siya mundu iwe anyanyamake mamotethe ya siya kwekata. Anyanyamake wala tindaga mwaba hee thani school uwe bumisini mamotethe ya siya kwekata. Kusama. Nani. Kwina. Na kwina. Ukethia no mwe hika ni sani mwezi nisiangu theba. Mwaka enda kuhetha ni Sunday school. Ukethia ni mwe kusunga kwina sinisiangu theba. Tiko? Kikuwa mbo tulabia taeluwe. Dieno tuwa mbo mbo kuna shouta utumea palamai.
Ehe, Bridget. Na Vivian. Bridget na Vivian, musoma aimwe? Oh, kuni need your best friends. Alafu meta best friends, tiwa? Oh, ni sawa sawa. Ende ni mubiano unaonena na ito wande ni wangumbo TV. Wekeja otu imina? Mam. Mam meta wata? Irene. Irene. Nongiwo? Daddy. Eta wata? Stephen. Oh, ni sawa sawa. Ende ni mubiano unaonena na siana siangu mbao? Nachamu noko tusomi ya kamusoa. Nachamu noko tusomi ya kamusoa ni tuwegu ya moyo. Alright, alright. Atu ya Philippians 4, chapter 4 verse 13. Na atu ya yasia indi, I can do all things through Christ who strengthens me. Hai. Kiwi kisungu kithi. Na kisungu chicha kuma kwa grade 4. We. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Alright, alright, usuni wati la simu ya kena, kwa kana wako na simu ya kweta museisha, ukafikia wawala wase wa TV ya kuu, kethia nitu wewe na, kuna mute, nikenda wethi, nituende na kwethu kianisia, edha nuenda kuhumi mawani ma kweta museisha, nuenda kumwana wakutu mwewe bandhe ni wasena sea ngumba, ukethia ni wawala wanga wase wa TV, ukethia nituende ya na kwewe na, hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Mm-hmm. Oh, suni wati la simu yake. Na kwa kana bado ni live dhini wa mtandao wa Facebook. Facebook ni Ngumbao TV. Alao the mind na watuma message siwa bau. Ningu idha ndili ilia in a few. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Tunene tenao? Hello. Hey, tunene tenao? Tunene tena Esther. Esther, Esther, Esther. Esther winga liko ziva? Mwingi. Mwingi. Umundi otumbani zeka wina kamusola haka wadhi na hindi kanani ka poem. Shairi. Wina ka shairi kwa tusome ya ka shairi tuambu wakiega. Mwali daraja, mbili, moja, moja, tisa, hak, niache, nasami maleki, karibuni. Mwali mwetu mguri, naipenda kazi yake. Alituambia vizuri, tuchora ngombo wa kike, na nitachora vizuri, picha vizuri ipendeke, niache nchore ngombo, nipeleke mwali. Naichukua kalamu, na karatasi ya raka, kisha nitachora humu, nyegundu rangi ya damu, ngombo wangu ntampaka, niache nchore ngombo, nipeleke mwali. Akiona walimu na atafaika, ataichukua kalamu vizuri atanipa. Kisha ntachora humu, kisha ntachora humu, nyekundu rangi ya damu, ng'ombe wangu ntampaka. Ni wa Amina tu? Alright, ni wa Amina na hindi ni wahati la simu. Tutamini eta unena. Kuna inge nikenangu utavye kashiri kuna ake uwe hata. Nundu nwenye ni judge wa mnyani wa omwa ndipo mwena mwusia isia. Onakuwa mwusia isia utavye kana uwe uwa kashiri kuka kweka nesa. Jata kwa kandela kalamu nonde uwa shairi. We. Hello Ngumbao TV. Asi ya kana wako na simu ya kuwe te mwusia isia uka viki ya kana kuwa la wasewa TV ya kuu. Nikenda ukeithia nitwe uwa na. Kwa uwa kuna simu ya kuu. Olanga wazewa TV na kwa kana bado tu live deni wa mtandao wa Facebook kulani Ngumbao TV kuhu watu mwatumani wa kubuta mundu. Ningu ya ndivikia na kuhu sample. Kwa tuwa mbo kwa tuwa mwamu nini, tuwa mbo kwa takawadhi, nundu bandhi ni wasiana siya Ngumbao tuwa siyani. Kutani dhia kusoma dhia chamu, watu utahiri, tuwa katuwa mbo kutani dhia kawadhi na ukamwe, natuisi okedhia na simu ya kuhu musia isia. Ututabia hii, we mwana wakuhu ya atinda nao. Ngumbao TV? Langa wazewa TV ni kenda wethe ni tuwe guwana wako na simu ya kuweta musia isi ya oka make sure wazewa TV ni weke ya ndhi kana wapunguza ni kenda ukethe ni tuwe guwana ni kuye kana wako na simu ya kuna weke ya wazewa TV yulu tuye guwana nini ziwe nda kuye guwando nena lakini no otu mwotumani ni kenda teka usoma in that case wakitu watuma message mwina amba nisi ya 0746235337 anula mendi ni wa mtandao wa Facebook niniende na umuona bunde ni wa Facebook ila ni Ngumbao TV kuhu watuma watuma ni wakubu nguza ndiyo Lilia. Hello Ngumbao TV. Hello Ngumbao TV. Hello. Tunene tenao.
Tunene tena. Okay. Usini wati la simu yake. Kuna yengi, uka yengi nikaenda tutabia hii conversation ni lati na yonyani wa umundi. Wata mzee kana kakuwa tinda nao, nitwe ndo manyana. Edha ni ya kana, nati ndo kakulia. Ko anyanya mako ni tau, nikaenda ndo tumanya hii. Mateza na siata, mwata andu, nitu na tuinaisi hii. Pe maondu metu wa peer pressure na ni maondu maingi vya muno. Siana inini. Okay, the la ondo to neiwe. Pe positive peer pressure na pe negative. Kwa u, etuwe ndo manyai anyanya nao, nege na etu manyai. Mateza na siata, tumane peer pressure ni positive, kana ni negative. Yeah. Okay, the nitu wa manai, ni positive ama ni negative peer pressure. Meo, metethe ya ni siata, metethe ni sakuanzia nzeo, kana ni kuanzia ila mbiku yata ila ilambathe. Na nundu nituwe wai. To make sure ni tuwaya ziana, si mikalile ni misio, nikenda in the future with you, nikisigara, ni siya tethe kata andu. Ipe mundu wambia hii, siti ziana na kikiyo changa hii. Hello Ngumbo TV. Ya, hello. Tunene nao? Hello, nanda, Glez. Kwa kaingi? Nanda, Glez. Glez? I win nina now. Banana alivi. Wingaliko siwa. Mangani ni kaunti iwa. Eh? Mangani ye kaunti iwa. Yamasaku. Yamasaku. Na wina miaka yana? Nyakele. Na yuba hindi ni wasana siangu mbawi. Juu kuli yae. Liu kuli yae. Mwende nyani wa umu. Mwende wande ni wasena siangu mba we tumba nisi. Chao nika wadhi, nika musola, kana nika poemu, kana nika shairi. Nena waya kawadhi. Kawadhi kwa tini. Iwewe. Iwe. Niwana. Niwamina. Ni sawa. Na wike vya huo? Nino ya mam. Mam, eta wata? Daddy. Oh, Mary. Na ke daddy? Eh? Na ke daddy? Ado njoka. Ni sawa. Hedi ni mubiano nune na Ngumbo TV tuwa? Eh. Alright, sawa. Thank you so much. Nune na YouTube. Bande ni wa message. Niona mundwe Daisy kutoka Nax, nimekuwa na pale, anasema kwa following, anasema achezewe ngoma gani, tutaangalia hiyo ngoma na utachezewa, Daisy kutoka Nakuru. Una nena geso hili, usi mwoso hili by the way. Isini ingaliko siya Nakuru, una kwa kana Ngumbo TV, kwa hati tekilaba andu tima sako, tima kweni, tike tui andu ma Mombasa, mitambo yoke tenesanga liko esuni kwa hati uu andu mati tatapeta the same way. Hello Ngumbo TV. Tunene tinao? Messi. Kumanga liko zima? Nelevi. Ayu, umetenga liko zima? Paipu. Paipu? Ke. Paipu ni pipeline? Nelevi. Kwa kaingi ndio kwewe lesa, wasia umetenga liko zima? Paipu ni pipeline, diwa? Kala liba, paipu liba. Akia, kedi, sawa, jowai. Dami ya umeta paipu, kala paipu liba. Paipu ni pipeline, by the way. Lakini umbea pipeline nga elewa, yu ambea paipu ye, hai. Uka ingi kuna ingi ni kenda wede nituwa nene na hindi pahandi ni wasena siya Ngumbo. Weza wina kawadhi wina kambosola kamchongwano. Na hindi tutabia wati ndana. Wete ndo manama beshte maku by the way weta mundu uti ndana kumesini. Tuwe ndo manama uteta na siya tatando. Nundu tuwa kuya hii maundu mwani maingi. Mambo ni mengi. Masandi yo machache miasi unayende tuwe wa hii. Tuwe siyana mwikioni. Kana tuwe siyana na nzila ya hile ni kenda wede hile in the near future. Kana minani mokete. Oela siye kwa te uzo ya kweza itembea some different parts of the world. Nisi atembea na maondwa suwe wa mbunde isemo nini. Kwa uke duchuki ambea ata
kiambia na kumwonya nyanya asio. Hello Ngumbo TV. Hello. Tunene tena o. Unaongea na Lydia. Lydia kutoka side gani? Nairobi. Nairobi ni kubwa. Hapa Athi River. Oh, Athi River. Athi River ni home. Athi River side gani huko? Ni Tafum. Sabaki. Sabaki. Oh, sawa sawa. Mtoto wako karibu? Mtoto wako karibu. Mlete kwanza tuongee na yeye. Hello? Sasa. Kwa. Unaitwa nani? Brijo. Brijo, na hiyo jina ingine? Na hiyo jina ingine? Ken Chris. Fe? Ken Chris. Okay, ni sawa sawa. Hapa hivi kwa show tunakuaga na segment mingi mingi, kuna mambo na poem, kuna mambo na ngoma. Unataka kutuimbia leo, unataka kutupea kamchongo ano, ni poem ama ni shairi? Ni wape poem. Poem. Memory verse. Memory verse, letter. Genesis chapter 1 verse 27 verse, it says, so God created human beings, making them to be like himself. He created best and famous. I am happy because I look like God. Thank you. We, ebu rudia tena tusikie. Genesis chapter 1 verse 27, it says, so God created human beings, making them to be like himself. He created. Simu imeingia hold. Nipigie tena Lydia, ndio tuongee na mtoto tena. Usiangalie kwa sia Sabaki, ni kwa angalie kwa sia Athi River. Naende ni watu nenga Genesis buna hii. Yenye ni ewe wakuka mwezo. Yenye kutu na mwezo ngeleleke ndake ewe enge ko. Yenye ewe wakuka mwezo. I am happy because I look like ndina elewa. No koka enge neke na nake avi kena. Rutabia ni bunde ni wa ndini wa namba. Esu ye buke yoni 0746-235-337. Na kwa batu ili miti ya mondo. Everybody wala wako na simu ya kaitu viki ya na kuosa. Ndike ndari wike sasi ya hii. Simu ya kwangu ni ndi noswa. Simu noswa asia wandewa wako na. Ondo yoka ni wano sahili. Hello Ngumbo TV. Ni wati la simu yake. Na kwa kana bado tu live ndini wa mtandao wa Facebook ulani Ngumbo TV. Kuma huo ni maku. Ninende na umalili ya bubu. Andu onde alama ende na utuma message si obu. Ninende na ulili. Na kwa kana conversation. Natu na yomu nyani wa omu onde. Away from me kune na nasia na situ. Kuedu kesi ya talent. Ila sio sinasio. Bado tu ina nini, tu ina maondo mako neti topic of the day. A topic of the day tu ina nisema maondo meta wa friendship. Kana unyanya. Weka na kaku kwa tinda na u. Ilake ya bumesini. Tuenda umanya. Hello Ngumbo TV. Unyanya. Weka na kaku kwa tinda na u. Alright, hello Ngumbo TV. Hello. Tunene tena u. Joy. Joy wengali kwa ziva. Ruben ni mukuru tuwa? Na yue, ase wa TV ni wakwe ya mamu alanga ni kenda tunene tuwa? Na hindi wina miaka yana? Nana. Miaka nyanya we grade chao? 3. We grade 3? Ya, na yue? Umundi utumba nize kawa kamusolani, kawadhi, kanani kapoemu, kashairi, kamemory verse. Kawadhi. Kawadhi katunye. Today, in Jesus' name, He has taken away my sins away. I am a free, I'm designed to be a priest now. I'm designed to be a priest now to make someone happy. I am a priest today. Then I'm a kakangi. Kaiti, tu hivi nako kiasiata. Sasa. Kwa. Tini nana nao? Sio kau. Sio kau. Ni sio kau kana ni sio kau. La yue, we la miaka yala. Etano. Miaka etano, we grade chao. One. We grade one. Na yu, sibuwezi atlika nikina ni watu yetu na ambia nesa. Nenda kwewa kana kuku ondoke kwa siya. Nesi mwende atilika. Ni maandhe ni wasiana siyangu mbao yo entertainment nako kwa kanaku kwa ata fulifuli. Nondo kila kana kwa kona simu.
kena kendo kisio kana kendo kakumbani semwenyane wa omonde izu ni ziana siya ngombo by the way sana izu ziwa onde iko niete hello ngombo tv hello ngombo tv sio kaingi sio kaingi kona ingi simu yaku na hindi lika nakana wewe simu ya ma nini zikana mitandao kana hello ngombo tv kato mbewe ya seta hello ngombo tv hello tunene tenao Twinena nao? Bridget. Bridget. Eh. Wa kita usioka ingi tiwa? Eh. Bridget uwe kaleko siwa? Town. We town? Eh. Town ini ba? Mulolongo. Mulolongo ni town tikuwa? Oh, mulolongo nini bene sana. Na hindi mwenyani wa mwende tumba nisi. Kawani kawadhi, kamusola, kapoemu. Kafan. Kapoemu? Yeah. Kwa tu so metu iwe? Genesis chapter 1 verse 27. It is a so great. God created human beings, making them to be like himself. He created men and females. I am happy because I look like God. Thank you. All right. I am happy because I look like God. Kawe ya mine utiwa? Kawe mine ya bu? Kawe kwa mine ya bu? Tuwa mine ya tabu? Ati mine ya. Nekole. All right. Rumbiwa? Nekole. Kwa kaingi tika natu iwepo mweso ondo wa mine ya? The problem kila kiyo tumamondo ya Bridget tambiwa nikimwe we waze wa TV kia yolo mwononi choke tumiwe kuhithi ila na kwa nanena we ambedhu kese TV ni vando ambedhu kese ondo simu onenguasia kwa huni choke tumindo asia hii we wako na simu ya kuta mwesia hii seoka make sure kana ukakishia ya kwamba kana simu ya kuniwe kia kana TV ya kuniwe kia mute Iba uri moti ni akubeka nini ke ndikitwe mute. Kuna buna ndwambo kona simu twa mino nena. Nwe kwiki ya wasenge ni kenda wiwe ondo wa mini na kwenene. Hello Ngombo TV. Hello Ngombo TV. Hello. Atu nene tena. Masi seko kinile. Masi. Masi wenga liko ziva. Nairobi. Uko Nairobi. Nairobi side gani? Mukuru kwa Njenga. Oh, na leo uko na kawimbo, kashairi, kamchongwano ama ni memory verse. Memory verse. Memory verse. Hebu tupigie tusikie. Verse 1 Samuel chapter 17 verse 50. It is said, and Saul with the sword, David defeated and killed Goliath, a sling and a stone. Wow. Umesema ni 1 Samuel chapter 17? 17 verse 50. Verse 50. It is said, verse 50. It says, and so he made a sword, David defeated and killed Goliath with a sling and a stone. Wow. Now we grade it out. We grade one. Na hiyo kizungu yote hiyo ni grade one. Sidiyo? Good job. Utasalimia nani tukimalizia? Mwalimu anaitwa nani? Teacher Priska. Iyo ni shule gani? Jadani na mama. Ati shule gani? Siku njema education. Okay, sawa. Na nani mwingine utasalimia? Wanaitwa aje? Eskari Katunga. Tanson Kinile. Wow. Shukran. Okay, thank you kwa kuongea na sisi. Santi. Okay, kiuni kisungu by the way, kiuni cha grade 1. Hey, ndizi ana matukua kuita umana kisungu, si nini okethi ya nikendo amazing.
Nuiwa, isu ni grade 1 na bado kime kuna kesu. Ngone sawedhu kesia. Wadi nisi uflo. Isu nisi anatia tene. Hello, Ngombo TV. Hello, Ngombo TV. Osu ni kuatia we aki ya kwethu kisa TV ni na naku ya kana wako na simu yaku ka make sure wase wa TV ni walanga ni kenda wethile wako na simu yaku ni tuvikia na kwewa na nituwa ndo onena na kana nituwa ndo onena na siya na bumisini hii nituwa nda kwewa umu ndi tumba nisi chao kwa uu wako na simu ya dhanu ndatu nene na kana kaku uko langa wase wa TV hello Ngombo TV tunene tena u osu na kende vithu kisi Masiwa. Okay, let me know weta. Ndako na simu na wasewa TV egete yulo. Nendo kunenga another chance. Kana ndeni wa segment ya mweso. Nenda ndia usa simu siya mweso. Nikenda wethi ya nituwa ini ya kelungu. Simu siya mweso. Tunene na siana ile itatu na ene situ tabia hii. Ndeni wa mada ito ya mwenyane wa omonde. Ila tuikumba nisi. Tuikulasi ya hii. Mwana. We atinda na wume sini. Nitu nenda hii wanda makono wa shout out. Nikenda tukama na hii. Bado hii. Matetha na siata mota ando. Hello Ngombo TV. Hello Ngombo TV. Hello. Olanga wasewa TV ni kenda wede netu ya uwa na tunene tena o. Na Jen Zilani. Jen Zilani wengali kwa siva. Masako. Masako. Masako ima nyeti nene hii. Sweetwaters. Sweetwaters. Wa. Na yue ni ukulia mitambo ya Ngombo TV chambe yu kete nesangali kwa isu siya Sweetwaters. Eh na mwana eba kubitu ndao nena na mwana by the way. Kwa mwete mwene kena tuwe etu ya tamanyani wa umwende. Hello. Hello. Alright. Ni kwa chetu hiku iwa na nesani na ke. Nesi mwaya mwezo ya kuma kwa Sweetwaters niyo kututua odhiyo mwone mwone ni ito isi okethia. Nenda kwa za simu ili itatuse ya mwezo ni kata tumini na conversation ito ya mwenyani wa umwende na kuya kanati nena na siana siana. Niku kwenye maondoma kwenye itia mwenyanya kanila tumita kwa kisungu friendship. Newe siana ya suni grade 1 kwenye na kisungu nethia ngandi. Gazi ya friendship wana za siana siwa la siri siya mbelewa. Inundo nethia nisi amania kisungu siyo siye nini. Nana kuya kana namba nisubu keyoni. Simwezi ya Sweetwaters ya kaya mbatutuwa wadhi umuone mwini. Chakwa atiwa wadhi umuetu. Isi okithia. Tethetu yini ya kelungu.